Ni kwamba binti ya Kiislamu amependana na mwanamume ambaye si Muislamu akakubali kwamba atartadi na sallallahu alaihi wasallam ili waoane. Binti akartadi. Mtihani ni wallahi, tuna vijana wengi wa Kiislamu wapendana na vijana wasiokuwa wa Kiislamu. Sawa wa kiume, sawa wa kike. Mtihani, wallahi mtihani. Na haya yote utaona maskuli. Hakuna kijana asoma madrasa akapendana na kijana. Haijatokea. Yaani kijana asoma madrasa akapendana na kijana asokuwa. Mimi si huyu, mimi nimesoma madrasa tu. Sikujisikia kesi hata moja katika vijana nilosoma nao, nilosoma baada yangu, baadaye mkataka akapendana na kijana ambaye si Muislamu. Lakini wasoma wa maskuli, ma college, ma university ndio hao yawapatao. Stahili na wao. Ingawa usikitisha, wallahi usikitisha jamani, ni kitu chochote lakini dini. Mtu kufika mpaka uko tayari kwa ta dini, huyo ni kitu kibaya sana. Na hafai kuaminika tena katika jamii. Hafai. Mtu akitoka kwenye dini usimwamini tena katika jamii. Simwamini kwenye jambo lolote. Sasa huyu kijana ametoka katika Uislamu wa kike. Akaolewa na asokuwa Muislamu. Wakaoana, wakazaa watoto watatu. Baadaye yule mume akafa. Alipokufa, na ile jamii kule ikamtenga ya mume. Yeye amemfuata mtoto wao, lakini wewe ndo nuksi uliofanya mtoto wetu afanye nini? Akufa haraka. Na kingine, ukiolewa mahala fulani ukenda tule kijana akafa, onekana wewe mke wewe nuksi. La salala jamani. Hakuna afai ila kwa muda. Likulli ajalin kitab. Kila ajali na maandishi yake maalumu, siku maalumu. Idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun. Hakuna weza kutanguliza wala kuchelewesha. Lakini kuna watu wafikiri hilo. Kuandia olewe mwanamke huyu imekuwa matatizo ndani ya nyumba. Kuandia olewe huyu ndio imekuwa kadha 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 kadha. Watajipigia fali mbaya, nuksi uende tena kwa huyu. Sasa hapa tena watu hawamchi Mungu. Kuna kijana mpya ameolewa kwenu hoyo ndo aliyotia. Mlikuwa zamani alikuwa hakuna kadha kadha mpaka uamini kwamba kweli ni yeye. Sasa na wale kule wao wakamkataa, sema hatukutaki tena. Mechanganyikiwa. Mekimbia kufiwapo, mekuya kuliwapo nyama. Na wewe kama ulikuwa mpenda kweli, manake huyu utakuta ni wewe umwambie mimi niko tayari hata kama nikuritadi, siwezi tena kuishi. Baba mtaniozesha yeye, hakuna budi, siwezi kuishi bila yeye. Sasa amekufa, mwandame. Kwa nini hatukufukulia kaburi mbili? Hataki. Akapata kijana wa Kiislamu akamshawishi. Kamshawishi, kamshawishi. Tayari kusilimu. Sasa atayari kusilimu waolewe. Suala lilioko hapa mawili. Kwanza, nani atarudi kuwamuozeshe wali wake? Lao hayartadi wali wake angekuwa nani? Babake, na sasa hivi mbabake. Baba hamtaki, haimanishi baba kuwa hamtaki si wali wake. So huyu ameshasilimu sasa. Huyu amerudi kwenye, maadamu amerudi kwenye Uislamu, ana haki za Uislamu kama Uislamu. Ana madeni tu, adaiwa na Uislamu kwa zile siku alikuwa ameritadi. Manake, swala zote za miaka mitatu lazima azilipe. Somo yote ya miaka mitatu lazima alipe. Na kama alikuwa ana pesa, pesa zile ilikuwa zifaiki kutolewa zaka, lazima zitolewe zaka. Lazima alipe swala zote za miaka mitatu. Saumu zote za miaka mitatu. Ana kwa pesa alikuwa stahiki kutoa zaka, lakini alikuwa ni vile ameritadi, lazima zitolee sasa. Bas. Ataozeshwa na mzazi wake, mzazi hataki. Kama mzazi wa Kiislamu, kijana cha Kiislamu akisawasawa akitaka kuozeshwa atafanya nini? Ataozeshwa na kadhi kiwa mzazi hataki. Tumefahamu? Kwa hiyo yeye itabidi ajue jukumu lake, toba yake, arudi kwa Mwenyezi Mungu, hasa Mwenyezi Mungu amtakabali na kadhalika, ajue ni juu yake kulipa zile faradhi zote zilizotangulia. Jamani, ni
tutanabahini watoto wetu waishi na watu gani, watoto wetu wazungumza na kina nani, watoto wetu wavutiwa na kina nani. Haya matatizo wallahi yako, yako tele, napendana, apendana na asokuwa Muislamu. Kuna watu huishi aswa, ati kwa hii Ramadhani tu wametengana. Ule kivyake, lakini nyumba mlipiao ni yeye. Nitakulipia nyumba usijali, we, lakini hii Ramadhani mimi sitokuja huko. Mmoja hata juzi ameniuliza, kupikiwa chakula na mwanamke ambaye kwamba si mke wako, wewe enda kutukua tufutari. Nswadaka, mulikuwa mkiishi pamoja waishi na nje. Manake yule yu hakupikii, hapiki nswadaka, yuapika kwamba wewe ni nani yake? Boyfriend wake. Ndio hilo. Lakini mathalan mimi kama Izudini, kuna mwanamke tu mwenyewe ameitunuku. Kana na mimi ustadhi kila siku nitaka uje utukue futari. Kama ustadhi miskini memwalika, haina makosa. Au wewe kakuona kama kijanja Kiislamu, haina makosa. Lakini kuna alaka ambayo kwamba hamima ambayo kwamba hairuhusiwi kisharia. Haifai. Haramu. Usifunge kwa halali ukafuturu kwa haramu. Huambiwa siku zote wewe, kabla hujafungua mwadhini, angalia utafungua na kitu gani na utafungua kwa nani. Utafuturu kwa nani na utafuturu na kitu gani? Utafuturu kwa mwenye mtu ambaye kwamba apenda halali au yalla hajali. Naam.